General Ogola. You will die like a dog. Nataka kuongea ni kwanza, kitu ya kwanza natoa sala za rambirambi kwa Ogola na wenzake wenye wamepoteza uhai. Hii ni kitu cha kuuma na ni kitu cha uchungu sana. Na ni kitu ambaye kinaumiza mioyo ya Wakenya. Na mimi nasema, hata Biblia inasema vizuri sana, ukiwa kwa upanga utakufa kwa upanga. Na mwenye amehusika na maafa ya hao wapendwa wa Kenya, tunasema ile kitu chenye kiko. Mimi nasema pia wanatumia hizi chopa. Na vile wanatumia hizi chopa, vile wametendea wenzao, ndio itawatendekea pia. Amen. Na itawatendekea. Na ile kitu ninajua sasa, hii wa Kenya wote wako wanalia, na wa Kenya wote wameachilia laana. Na laana hata kama ni miaka 10 itaenda. Wacha niwakumbushe historia moja. Yes. Rais Moi alitendeka, alihusika na maovu mengi sana. Na wacha nikuambie, Mungu alimwaibisha akalete corona. Na corona ilipokuja alizikwa na aibu. Hata marais kutoka nchi ya nje hawakukuja. Na mimi nasema nyinyi ambaye mmehusika na mmehusika na kifo cha General Ogola na hao wengine ma innocent, yenyu Mungu anawaona. Anawaona na anawaangalia. Sasa hivi mnakula mkicheka, watoto wao wakilia wakitirisha machozi. Sasa hivi mnasema tumeshinda, sasa ile watoto wao wanalia. Ile kitu chenye kiko, sisi wa Kenya hatutawasamehea. We will not forgive you. Hata Mungu binguni naomba asiwasamehe. Muta, yani ile kitu, you will die like a dog. Iyo ndo kitu yenye kiko. We have said, muta kufa nyinyi tu kama mamungwa. I say, kwa sababu hii ni uchungu mmeweka kwa watu. These are painful mmekuja kulete. Chuzi tu hapa hivi. Angalia, tunaambiwanga we'll investigate. Nani akakufa? Jacob Juma, Willy Fest Gate. Musando akakufa, Willy Fest Gate. Tunaona huko Robert huko alikufa, Willy Fest Gate. Yani mpaka tumekuwa in a waiting. We are still in a waiting. Investigation, investigate. Mpaka imekuwa song. We say, mwenye amehusika. Amehusika. Na huyu aliyejua muone. Amuone kabisa. Maana this is a pain. Na hii ni kitu ambayo imeumiza wa Kenya. Hiyo tunasema viboko vya Mungu vikuje juu yao. Kabeza. Na vikuje juu yao. Kabeza. Viboko za Mungu na zikuje juu ya wenye wamehusika kuua ma innocent General Ogola. Ukiangalia General Ogola, unawezaje chukua mtu mkubwa kama huyu? Anaenda kufanya kazi ya MCA. Ati anaenda kufanya miradi. Unampatia yani kitu ambaye hata. This is a very painful sana, tumekataa na tumesema you like it or not. Mkitaka mtubebe, mtupeleke, juu mlituambia matatu. Mlituambia kwa, mlituambia kamiti, mlituambia binguni. Ingine, Mungu ndo anajua. Kitu kingine mimi nasema, wazungu hawa, wameshajua Raila, atabadilika. Anaitwa Heart of Lion. 3 minutes. Kwa ufupi wananiita Heart. Chenye nataka kuongea, kwanza kitu ya kwanza natoa sala za rambirambi kwa Ogola na wenzake wenye wamepoteza uhai. Hii ni kitu cha kuuma na ni kitu cha uchungu sana. Na ni kitu ambaye kinaumiza mioyo ya Wakenya. Na mimi nasema, hata Biblia inasema vizuri sana, ukiwa kwa upanga utakufa kwa upanga. Na mwenye amehusika na maafa ya hao wapendwa wa Kenya, tunasema ile kitu chenye kiko. Mimi nasema pia wanatumia hizi chopa. Na vile wanatumia hizi chopa, vile wametendea wenzao, ndio itawatendekea pia. Amen. Na itawatendekea. Na ile kitu ninajua sasa, hii wa Kenya wote wako wanalia, na wa Kenya wote wameachilia laana. Na laana hata kama ni miaka 10 itaenda. Wacha niwakumbushe historia moja. Yes. Rais Moi alihusika na maovu mengi sana. Na wacha nikuambie, Mungu alimwaibisha akalete corona. Na corona ilipokuja alizikwa na aibu. Hata marais kutoka nchi ya nje hawakukuja. Na mimi nasema nyinyi ambaye mmehusika na mmehusika na kifo cha General Ogola na hao wengine ma innocent, yenyu Mungu anawaona. Anawaona na anawaangalia. Sasa hivi mnakula mkicheka, watoto wao wakilia wakitirisha machozi.
Sahi munasema tumeshinda, sahi ile watoto wao wanalia. Ile kitu chenye kiko, sisi wa Kenya hatutawasamehea. We will not forgive you. Hata Mungu binguni, naomba asiwasamehe. Muta, yani ile kitu, you will die like a dog. Iyo ndo kitu chenye kiko. We have said, mutakufa nyinyi tu kama maumbwa, I say. Kwa sababu hii ni uchungu mmeweka kwa watu. These are painful mmekuja kulete. Juzi tu hapa hivi. Angalia, tunaambiwanga we'll investigate. Nani akakufa, Jacob Juma, we'll investigate. Musando akakufa, we'll investigate. Tunaona huko Roberto huko alikufa, we'll investigate. Yani mpaka tumekuwa in a waiting. We are still in a waiting.